You're watching News 54. Nilifurahi sana jana kuona yale maneno ya offshore kutoka kule nje. Wakati ile mwingine muliona waziri wetu Matiang'i akifanya lifestyle audit ya naibu wa rais, na mimi nikamwambia pia afanye lifestyle audit kwenda mbele ya rais na watu wengine, na vile vile nikamweleza pia hata lifestyle audit yake nitamsaidia kufanya. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu jana tuliona ya kwamba kuna wanabiashara wakubwa wenye wanafanya biashara yenye haionekani. Mpaka kwa kampuni moja unapata mtu ako na bilioni, zaidi ya bilioni 30. Na nilifurahia sana kwa sababu sio Mkenya alifanya hiyo upelelezi, ama sio Mkenya alifanya hiyo lifestyle audit, ni wazungu wenyewe wenye hiyo hinchi, wenye waliona kuna pesa inatapakaa, inatembea, na ikifuatiliwa ikajulikana ni ya nani. Unajua mara mingi huwa nikisema mambo mengine watu wanakasirika na mimi. Lakini nataka niseme leo hivi. Pesa yeyote ukihiba, hiyo ni wewe na familia yako, sio pesa ya Wakenya ama sio pesa ya wananchi. Hiyo shida si ya wananchi, hiyo shida ni yako na familia yako. Na nilifurahi zaidi wakati nilisikia rais akisema ameenda kula Marekani, akirudi anataka sasa hiyo lifestyle audit iendelee, tujue ni akina nani wengi wale wengine wenye wako na pesa kule nje. Mungu ni mkubwa, ndiye atuoneshe waizi wote. Mwizi wa kwanza alipatikana jana, sasa waizi waendelee kuonekana na kuoneshwa. Mashule inaenda kufunguliwa next week. Hakuna mzazi hata kwa hii mashishi ako na haki ya kwamba mtoto wake ataenda shule, kwa sababu ya uchumi imesoroto katika taifa letu. Alafu unapata kuna mtu mmoja kwa kampuni moja, na hizo kampuni ni 13, yenye ilipatikana ni moja. Kampuni moja iko na 80 billion. Sijui kama watu wa Kisesi mnaelewa billion. Billion moja ikihesabuliwa saa hii, 1 billion, tutahesabu mpaka saa 2 ya usiku. Hii ni 80 billion. Hiyo ni pesa ya mtu mmoja. Iko kwa offshore account. Offshore ya Wakenya ni M-Pesa, Fuliza,